na waga mna vierere mno na nyie. Yani wewe umempata mpenzi siku mbili tu, unataka watu wote uliona majina yao kwenye simu wamjue. Tupa status yuko wa moyo bebi yake. Wakipigana chini siku mbili tatu waka block, unaanza kuona katika maisha ya mapenzi mambo mengi hutokea. Nilimwona ni mtu, kumbe jibwa koko baada ya kuwacho.